Shiringi giridhano karuhani kenga
Thank you. Nego na tamu tamu lawe ni hiya waku. Wala ni abo mono. Aine ro iboro moe. Oka, oka alainas, oka alainas. Roma ni jay. Alainas, maina kana mutumia wake. Ogo abo ine na mwana. Abo ine na mwana hau. Nao na ingere dama mwana osu. Kwa dama ni hari mwana. Dama, dama. Eh? Toya mwana osu yoye. Ikanti. Asante. Ini, ora muina atiso. Kau tidak akan, kau tidak akan jadi pemain. Ada dua. Ayo, kau cokelat, kau tanya.